Ningependa kuambia William Samoei Ruto, kesho kama sisi watu wa Azimio, kesho kama sisi watu wa Azimio, tutaenda Siaya, matanga ni yetu, sio UDA, matanga ni yetu wa Azimio. Magoha alikuwa mtu wa Azimio, na William Samoei Ruto, kama unataka kuenda matanga, endo mwambie watu wa Mount Kenya waue mtu, uende matanga huko. Matanga ni yetu ya Azimio. Sasa kesho tafadhali, mimi nakuomba William Samoei Ruto, kesho matanga ya kesho sio UDA, ni Azimio. Sasa tafadhali, kesho enda kanisa Mount Kenya venye unaendaga kila siku. Tunakuomba, tunakuomba Ruto, kama unataka kuenda matanga, kama unataka kuenda matanga, tafadhali enda muue mtu Mount Kenya na muende matanga, lakini msikuja kutusumbua Siaya kwa matanga yenu sio yenyu. Matanga ni yetu, na hatukuitiza chakula, tuliata chakula kwa matanga yetu. William Samoei Ruto, waje kutupima akili, waje kutupima akili. Na ningependa kuambia watu wa ODM na Azimio wote, sisi kama watu wa Azimio tunafaitia wa Kenya, sio matumbo zetu. Tunataka kila mtu afaidike. Ruto arudishe bei ya unga chini, na baba akiongea saa hii, baba aseme tu saa hii unga irudi shilingi 8, itarudi. So mimi naomba Raila Amolo Odinga, ambia Ruto aongeze bei ya unga ifika na kama ni 600. Na watu wa UDA muandike duka yenu UDA. Wa Azimio tuandike UD Azimio. Juu tumechoka na hii serikali William Samoei Ruto. Kila siku maneno, kila siku maneno, kila siku maneno. Kama utapata, utaona Ruto kwa TV, utamuona juu ya gari. Sasa hii nimejua kuna kalamu na kitabu. Anaandika vitu Raila aliongea. Atamjibu kesho asubuhi. Hiyo ndio kasi yake. Hiyo ndio kasi ya William Samoei Ruto. Na mimi ningependa kuambia wa Kenya, tumechoka, na bado mnatuambia vizuri ati Ruto aendelee hadi 2027. Si tutakufa sisi wote. Kama saa hizi mwezi kidogo Ruto amekuwa nayo kwa uongozi, je, akikata kama ni 2 years tutakuwa wapi? Tutakuwa wapi? So Raila Amolo Odinga, mimi sijui unangoja nini. Baba sijui unangoja nini. Twende State House. Endo apishwe. Juwe ndio president wetu. Sisi tunajua Raila Amolo Odinga ndio president ya Kenya. William Samoei Ruto ni president ya Chebukati na Kohome na Kamago. Na sikuje matanga yetu. Na bado nitarudia. William Samoei Ruto, usikuje matanga yenye sio yenyu. Matanga ni yetu ya Azimio. Na Raila Amolo Odinga, hiyo dawa yenye nakuaga nayo, endelea kutumia. Juu wakina Jalango, wakia Jalango walikuwa naenda kwa William Samoei Ruto usiku. Sasa juzi walikuwa nafikiria mchana pia ni usiku, wakaenda huko wakapatikana. Raila, hiyo dawa yako ni baba, hiyo dawa yako ni kali. Walikuwa nadhani venye wanaendaga usiku, hata sahii mchana ni usiku, lakini dawa ikatoa mchana. Na Jalango, wewe siasa yako imeisha tu hivyo. Na baba amesema vizuri leo, baba amesema vizuri leo, kama wewe ni mtu wa ODM na ulienda kwa William Samoei Ruto nyumbani, nyumbani juu sisi president wetu ni Raila Amolo Odinga, mwenye tunaamini kama Azimio ni Raila Amolo Odinga, sio William Samoei Ruto. Nyinyi mnawacha Raila Amolo Odinga, mnaenda kwa William Samoei Ruto, na tena mnarudi kwa Raila Amolo Odinga. Kwani sisi ni wajinga? Sisi ni wajinga?
Nikimalizia nasema hivi, ningeomba kunyenyekevu President William Samoei Ruto, tafadhali kunyenyekevu usikuje matanga yetu. Juu hata sisi hatutakuja matanga Mount Kenya. Hatuja kuja matanga Sugoi. So tafadhali William Samoei Ruto, ukitaka kuenda matanga, tuma mtu mmoja anyongwe huko Mount Kenya, uende matanga. Asanteni.